Sending your music requests and comments to DJ Talented Talk. And what did you say? Umekuwa wapi Talk? Yes. Umekuwa wapi for the last 1 month? Nimekuwa tu. Nimekuwa tu. Umekuwa tu? Yeah, nimekuwa tu. Sikuenda vacation. Uko sure kwa Dubs? Labda nilikuwa Dubai, huwezi jua. Hey. Najua ufai kusema kwa kila mtu. Yeah. Sawa. Si kila mtu anakuonanga hapa anataka. Sikila mtu kutakia, yeah. True story. So leo uko fresh, utatucheze mwama? Leo niko fresh, watu watume request, utazicheza zote. Okay. So now, in this segment today, guys, I was telling you, when you sit down and watch your TV, there's a motion graphic that you see. Basically, what goes in your mind is, what are the minds that make these designs? Who comes up with it? How do they live and what more? Do they need to pertain whatever goes about this? So now today on set, I'm joined by a guy from KTN. Nasamani Saida Soliake, but he's a motion graphic designer. He goes by the name of Byron Frederick Ochieng, yeah. Director. Kabisa. Mambo lakini. Niko poa. Thanks for making time to be with us. Thanks, Anna. Now, I want to start I want you to start from where, like, in your own opinion, what is motion graphic? Okay, motion graphics actually ni zile graphics zina move. Yeah, si aziko still like still photo ama ni zile graphics zina move. So mostly tunazitumianga like for TV montage. Yeah. Yeah. So hizo ma TV montage venye zina move nini around hizo masako venye Y254 inakuja kaa ya Y254 ni 2D. Yeah, so hiyo si 3D venye inakuja na ina settle up or down. Hiyo ni motion graphics. Okay, yeah. What did you pataje kwa motion graphic? What did you do at school? What did you study? Actually, nili study film and animation. Yeah. But nili specialize kwa film. Mm-hmm. So, nilikuwa na idea ya kutumia software ya graphics, which ni After Effects. Mm-hmm. But later, maze, nikachorwa job. So, nilikuwa na struggle sana hapo job juu boss anakuambia mazee fanya hii job na uwezi fanya hiyo job. Yeah. Amekupea job but actually anaitaka ndani sana but huu unajua basic. Mm-hmm. So ilibidi niende kwa YouTube. Ilibidi niende YouTube. YouTube. Juu bado siku anaweza rudi tena chuo nisomee motion graphics. Mm-hmm. So nikaingia YouTube pale nikaangalia ma tutorial za motion graphics nini. Hivyo tu ndio nikakaa fit tu hivyo. Mm-hmm. The more una train the more pia una get poor. Yeah. Perfectionist. Kabisa. Now ulitoa wapi dose of inspiration kufanya motion graphic? Motion graphics actually kuna nikiwa high school. Mm-hmm. Nikiwa high school kuna modangu mwingine nilimwambia mimi naenda kufanya film actually. Na akanikamia na idea ati kuna kitu pia inaitwa graphics za motion. Do wase wengi wajui ni nini, wase uonanga tu TV hapo ma montage ma nini. Mm-hmm. Lakini wajingi kuna job about motion graphics. Mm-hmm. So enda kani inspire akaniambia enda ufanye nini na pay poa nini mazee, nikaenda nikakaa chini nikafikiria exactly after high school, umejua after high school ujingi unataka kufanya nini exactly. Uh-huh. So nikaenda huko nikatulia nikajaribu kuangalia wapi naweza get film na motion graphics. So nikaingia kwa gazeti nini kuangalia shule nataka kuenda after high school, ndio nikaona multimedia inaofa film and animation zote pamoja. Yeah. So nika decide wacha niende na hiyo. Mm-hmm, yeah. Kabisa. So it goes back from your high school from teacher. Your high school, yeah. Okay, what's your process from start to finish to make these motion graphic designs? Actually lazima ujue nini unataka kutengeneza kwa motion graphics. Mm-hmm. Lazima ukue na rough idea, lazima ukue na, for example, client anakuambia mimi nataka kitu kama hii. Maybe saa zingine pia client anakuambia tu mimi nataka graphics tu nitengenezee graphics, like kama tuseme DJ saa hizi anaweza kukamia ni aje nitengenezee motion graphics yangu kitu kama hii. So lazima uende ufanye research yako kwa net, uibe hata idea ni umekubaliwa unaweza iba idea ukopi hata at least ukam na something creative. Yeah. Yeah, so una lay down hiyo kwanza, unatengeneza una design hiyo logo. Ukisha design logo unaipeleka kwa, kuna software inaitwa 4D Cinema ama Cinema Max 3D. Mm-hmm. But mostly mimi hutumia 4D Cinema juu hiyo ndio niko comfortable nayo. Yeah. So una import hiyo logo from Illustrator to 4D Cinema. So hapo ndio
unaanza kuanimate kila kitu. Mm-hmm. Yeah. Do you first sketch it before you to convert it into digital format? Actually, I don't sketch it, but I use, actually mi utumia computer tu. Uh-huh. Yeah, venye ila kam nini. So, idea zote unarusha tu hapo tu. Yeah. Umeniambia, a DJ approaches you and tells you to make a logo for them, eh? Yeah. So, basically, unakaa chini, una judge mtu from the personality, ama, okay, like, assuming I'm coming to you and kwambia nitengeneze logo. Yeah, yeah. I have no context yeah. whatsoever about it, eh? Uh-huh. How do you go about it? Like, do you just someone from how they are, ama? No, okay. Lazima tukae naye chini, first of all. Aniambie mimi nataka kitu kama hii. Yeah. Unaget? Mm-hmm. Aniambie mimi nataka kitu kama ya nani. So unajaribu unamkopia hiyo ya mtu anataka but unai change unai twist tu kidogo tu. Yeah. So lazima uget idea yake ndio the main idea lazima uget kwake. Yeah, ndio come up na idea yako so mziunganishe pamoja. Mm-hmm. Alafu ndio deliver kitu anataka. Sasa zingine pia DJ hizi kukuambia mimi nataka kitu kama. Yeye anakuambia tu nifanyie. Nifanyie. Yeah. So hiyo inakuanga tricky juu. The more unamtengenezea, mjo ina take like time. Kisha mtengenezea na kwamba kuambia eh mzee umenitengenezea kitu gani? Mm-hmm. Sitaki. So tena unarudi back so ndo ni poa kwanza ukae na hii chini. Mu decide nini mnataka. How long does it take to make a design? Okay, a design it depend na computer uko nayo. How fast computer yako iko. Mm-hmm. But a good computer hata even 2 days, but computer iko tu hapo tu, like even in a week. Because yeah, ina depend pia na weight, ile kitu ita render hapo. Uh-huh. So ina depend machine, ukiona machine fiti, nini, ukona idea. Bora tu usha lay idea poa chini, uko good to go. So, Would you recommend someone to begin with a 64-bit or a 32-bit? Ni gani inashikaga hizi software zipo? 64-bit. 64 iko poa. 64-bit, at least 4GB RAM hapo. Uh-huh. Yeah, na memory nae at least 500GB. Yeah. Yeah. Now, so, disagreeing with clients yeah. is one of the challenges in this industry. Yeah? Kabisa. Give me an instance where once you disagreed with the client mm-hmm. and how you went about it. Okay. Like, place me work, sai. Yeah. Place me work. Unapata like boss amekupea job. But yeye mjua amekwambia niaje nitengeneze nataka montage ya news. Uh-huh. Naget. So umeenda pale umefanya job yako vizuri, imekutake time the whole day unataka kudeliver at a specific time. Hadi umelala job saa zingine. Mm-hmm. So anakuambia ati mzee hii kitu venye umefanya mimi sipendi. But utamuliza the best thing ni kumuliza unataka nini ama unakaa tu na yeye chini unamwambia unataka ni kutengeneze kitu gani. Hiyo ni easier than akikufukuza akwambie ati wewe ndio utengeneze kitu kingine. Yeah. Hiyo utazitengeneza hata kaa 10 mazena una give up, unaona? Mm-hmm. So hiyo hutakuwa ume deliver. At least the best thing muulize tu kwani tuna umeja ile relationship pia na mkubwa wako pia ni very important. Uh-huh. Yeah, so unamwambia tu unataka nini ni deliver. Uh-huh. Yeah, ni easier by the it's easier that way. Yeah. KTN. Yeah. Byron no joke, KTN, it's not a joke being at KTN. Kabisa. How did you get to KTN? KTN, okay, KTN, back in campus, mwalimu wetu mwingine tu, akakama, akasema, tunataka motion graphic designer internship. So, hiyo time, hatukuwa tunafanya graphics sisi, hatukuwa tunispecialize graphic. But kuna msee pia akanichocha, huko KTN wanatumianga? After Effects, which venye mimi nilinchocha hivyo mimi nikaenda interview by the way. Nikafanya interview, nikaingia huko, nikafanya internship like kitu kaa 3-6 months hivi. After hiyo, wakanicall. Meja, the advantage of KTN, ukiwa huko internship, lazima watakucall job. You know, the best nini part of KTN, lazima watakucall na hawatajua we ni nani ama nani amekuleta. As long huu unaweza fanya ili job, wameona chenye umefanya practical juu, utaitwa fanya hii kitu practical. Wakisha kuita we fanya hii kitu practical, deliver vizuri, uko in. Yeah. Mm-hmm. Yeah, so hivyo ndo niligate to KTN na saizi niko tu uko tu kabisa. Uh-huh. Yeah. I don't know much about motion graphic, but yeah, then yeah. Brian, how do you measure success of a design? Success of a design. Ilo unasema nyewe inakubali. Yeah. Okay, ni ina depend na let's say hata creativity ya ule mtu. Kuna kitu mtu anaweza fanya as in huwezi deliver. So kama unaangalia vizuri, umse alifanya nini hapa ndani? Mhm. Umse
umse kuna kitu ameingiza hapa hata siwezi jua ama amefanya ameingiza plugin gani hapa ndani. Umeja kuna wase wako much creative. Ni all about creativity chenye uko nao kwa mind. Mm-hmm. So hiyo creativity unaweza deliver ama huwezi deliver hiyo creativity. So the most important thing kwa hiyo sector ni creativity. Creativity ndio ita determine the success of your graphics, ita play on air. Yeah. Cause kuna pia panel inakaa hapo ina choose, eh mzee, hii kazi yako bwana. Hapana. Wewe umengangana, umechapa creativity yako. Mm-hmm. But pia lazima utengeneze kitu simple, creative chenye itaenda on air. At least kila mtu ata agree na wewe. Yeah. Frederick, you also music video producer. Yes. How do you balance between motion graphic and media producer? Ama there's a relation between the two? Karibu lakini si vile, siwezi sema vile. But music video ndo ilikuwa my thing by the way. Mm-hmm. Hiyo ndo ilikuwa my main thing. Yeah. So motion graphics will come to on the way, but venye music balance ni like saa zingine nikiwa like mimi naweza work 3 days. Na work 3 days KTN, but 3 days tena niko off. Mm-hmm. So hizi 3 days ndo naambia client wa music video eh, tupange na hizi days. Yeah. So wanawork na time yangu, mm-hmm, si work na time yao. Yeah. Yeah. So kama nataka mimi niwapee kitu ni time yangu tu ndio itabidi tumeenda nayo. Uh-huh. Yeah, but editing hizo time ni usiku nikitoka job bado naingia tu ni kuhack hard tu. Mm-hmm. Yeah. What would you say are some of the challenges you're facing in this industry as a music video producer? Challenges mostly ni okay, budget. Yeah. Budget is what about budget? Budget wazee unapata client amekuja na budget low. Uh-huh. But anataka udeliver kitu kingine. At least aliona hata labda kwa ngoma ya Recross huko. Yeah. But budget yake iko low. Hata yezi tuseme unataka ku hire hata even a camera. Sasa zingine unapata hiyo camera pia ni challenge. Unataka ku hire like Reds. Mm-hmm. So unapata hata Red ni like 15k ama 20k ku hire. But budget ya msanii ni like hata 15k. So unaona hata before tu yezi hire camera, wezi ita team yako ati 20 shoot ama nini. Unaona vitu kama hiyo. So kuna budget, kuna equipment hiring, pia ni expensive sana Kenya. Yeah. Unapata tuseme Ronin ni some equipment tu kubeba tu. Unapata ni ku hire ni like 8,000. Yeah. Unaget. Na umefanyia client budget ya 20,000. So umeja by the time uhaya hiyo Ronin ni 8,000, uhaya camera tena another 15,000. Yezekani tu yani, unaona tu kudeliver ni ngumu. Uh-huh. But tu, inabidi tu tungangane tu sasa. Mm. Yeah, na pia utaki kukompromise quality yako. So hiyo kukompromise quality mazo umetoka huko tena client mwingine na kurudisha huko. So unapata kutoka pia inakuwa ngumu sana. Yeah. Yeah. So now music production. Oh, do you feel like Kenyans to embrace our very own music producers? Music video producers? Not actually. Because unapata like kwa music production kuna most these big artists hao si upenda sana vitu za bure sana. Juu toke lazima ufanye kazi ya mpili. So unapata ataenda pay hata Momusa huko Nigeria ampe hiyo do. Mm-hmm. But wewe asikupe hiyo do, umfanyie kitu fiti. Una get? So si unataka before utoke unataka mazeni nifanyie video bure nitakuletea wasee, nifanyie video bure nitakuletea. So unapata watu impress sana kama directors wa huko. Yeah. Yeah, but watalipa, South Africa watalipa huko, huko wa India ti bure. Mm-hmm. Yeah, so unapata ndo, watu wase ulipa sana, unacheki hizi artists kama, artists tu hizi za gospel, hizi za home hizi, tuseme tu huko rural, zenye zina target rural. Uh-huh. Hawa sendu at least wanaweza lipa. Yeah. But hawa bana mazee tena ni big challenge. Uh-huh. Yeah. They say like they're doing you a favor. Yeah, they like they're doing you a favor. Uh-huh. Yeah. Now, so, you've mentioned something across the borders, eh? Yeah. What's the one thing unaweza taka kuiba across the borders and incorporate it in maybe your graphic motion design ama music production? Okay, nishaitamani sana kuwaka, kufanya visual effects kwa music video. In a way that unaweza tengeneza set like